miaka ya 70 mwishoni, ipange wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa. Alikuja mtu anataka kuoa binti yangu, namuuliza unataka kumuoa, unafanya shughuli gani? Mimi sina shida ya pesa. Nijue unafanya shughuli gani, kwa sababu kanaambia atakuwa mke wa pili. Mimi mwalimu wa madrasa. Nikamwambia hapana, huwezi kupata mke nyumbani. Mke wa pili mwalimu wa madrasa? Sasa siwezi kupa mwanangu, kwa sababu wazazi wenyewe ndio sisi. Katika wazazi wa watoto ndio sisi. Tunalipa ada kwa mwalimu wa madrasa, tunatoa. Walimu wanataabika katika ada, hawapewi. Ukimwona mwalimu wa madrasa basi jua ananyanyasika, haki zake hazipati. Na sisi ndio wazazi tu tuliokuwa na watoto huko madrasa, tunajua tupeleki ada. Kwa hiyo mwalimu kula yake siku zote yaisha hapa. Kuyumba katika maisha ipo, tuelewane. Kuyumba ipo, lazima mwanadamu ayumbe. Tufanye majambo katika, ndio maana wanasema watu wa adab, wa kullu tayrin yatiru bijanahi, kila ndege huwa anapaa kwenda mbali kwa mujibu wa kubwa nini. Kuna videge vidogodogo huku, sio wasukuma nyewe mnahitaji dogodogo, yule hawezi kufika mbali, anaishi hapo, ndio pawa zake zinaposema. Hata nyinyi mkimsikia mtu Sheikh Awadhi anasoma, wewe tunza kwa mujibu wa mfuko wako, usimfuatishe mwenzio katoa 10,000 kesho ukaanza kutukana, sijui mchawi nimetoaje 10,000 yangu.